uhuru wa hii inchi. Ukisikia wengine wakisema wao ni watoto wa maumau, mimi ndio najua uchungu wa kuwa mtoto wa maumau ni nini. Mimi nimelelewa kwa shamba eka moja, and I'm the only person who went past class 8 in our family. Lakini nataka kuambia, msiogope, kwa sababu sisi tunajua wakati unapigana hukojei kesho, unapigana saa hii. Tunajua kwamba Zakayo anaharibu hii nchi. Na nataka kuunga mkono women rep wa Machakos. Hii vita mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, hatutakotea kupigana hadi 2027. Huyu jamaa tunanyoroshana na yeye saa hii wakati huu. Zakayo akiimba asubuhi, tunarauwa yeye hiyo asubuhi. Akiimba saa saba, tunarauwa yeye saa saba. Akiimba jioni, tunarauwa yeye jioni. Akiimba usiku, tunarauwa na yeye usiku. Akiimba asubuhi, tukiamuka akikunywa chai, tuko na yeye bampa tu bampa. Lakini tukimaliza 2027, you are seeing a council mheshimiwa Stephen. We have another council Eugene Wamalwa. We have a council mheshimiwa Kioni. We have a council Dewa Wajiru. Hata mimi ni wakili. 2027, huyu jamaa tunashika na vinyangarika wake wote, tunafunga jela, atakula Githeri na maharagwe kama hana neno na pampa za wazee. Asanteni sana na Mungu awabariki. Pia ametoka pale Nyandarua, lakini sio mwanasiasa, but we want to thank your excellency kwa sababu huyu kijana anaitwa Kirima amefanya kazi hapa Makueni Machakos County, na ametoka huko kwetu pale na Nyandarua darawa kuja sema mmoja mmoja tu. Wewe ni si mwanasiasa, lakini siasa iko kwa Mungu. Kanisa la Bwana ni msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Simon Kirima, chief officer Energy Machakos County. Mimi nimekuwa kazi na chama cha Wiper Machakos County. Yes. I have one message to my people of Central Kenya. Na ninasikia kuongea na Kikuyu. Tugeuke kimono kama shako. Ukienda Mamba utapata wa Kikuyu. Ukienda Donjo Sabuk, ukienda Maboko, ushawaisikia tumepigwa mali. Ushawaisikia tumefukuzwa bila kufunga mambo mengine. Tafadhali, Wiper ni chama ambayo inakubalika kila mahali, na sasa ni wakati wetu. Wale tumeishi huko, tunarudi nyumbani, tunawaambia we have experienced Wiper. We know Wiper. Tumepewa kazi na Wiper. Si mtu atusupport sasa? Yes. Ama mnatuachilia? Si tunawashikilia ni bidii? Yes. Tukawashikilia wakati mwingine? Hata nyinyi wakikuyu hapa mkashikilia diaspora sasa. Sisi tumekaa ukambani, tumekaa amani, na mmesikia nimepewa kazi na Wiper. Simpigie Wiper makofi na badali. Thank you very much. God bless. God bless. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Naongea mambo ya Kalonzo tu kila wakati. Your Excellency, I want to let you know something. Ambayo, umeona watu wakiongea na nguvu sana. Na wengi wao karibu wote almost 90% ni wana Jubilee. Those are the people who suffer